kuhusiana na mwaka huu, na tutabarikiwa katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Wacha nisome neno pale tuliachia asubuhi, na pia tulizungumza kidogo siku ile ya kesha, mkesha wa 31st. Tutaanzia hapo na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama karanja iko sawa. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:6 na 7. Nizungumzie kitu kuhusu mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati gani huu ndipo utakapowarudishia kamilifu wa Mungu mwaka huu? Haleluya. Ambia jirani yako kuwa katika mpango mkamilifu wa Mungu mwaka huu. Kuwa katika mpango mkamilifu wa Mungu mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Tuliachia asubuhi, tuliona ya kwamba majira na nyakati zinatoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye ameweka majira na nyakati. Majira na nyakati zinatoka kwa Mungu. Tukaona ya kwamba kalenda ya ulimwengu ina Mungu. Kalenda ya ulimwengu ina nani? Ina Mungu. Kalenda ya ulimwengu huu ina Mungu, na matukio ya ulimwengu huu yana Mungu, sawa sawa na vile ambavyo alivyopanga yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Alipoumba ulimwengu, Mungu alipoumba ulimwengu, Mungu alipokuwa anaumba nchi, Mungu aliweka kalenda ya ulimwengu. Akaumba ile siku aliumba, na akaweka kalenda ya ulimwengu ni siku gani ambao ulimwengu huu utafika mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Hayo Mungu ameweka katika mpango wake. Hayo Mungu ameweka katika hekima yake. Na matukio yote ambayo yaliyotukia, yanayotukia, yatakayotukia hadi ulimwengu ufike mwisho, sawa sawa neno la Bwana. Biblia inasema ulimwengu huu utafika mwisho. Hizi mbingu zitafika mwisho. Inasema utakunjwa kunjwa kama karatasi. Haleluya. Utakunjwa kunjwa kama karatasi. Kwa hivyo tangia mwanzo tutaona katika Biblia hadi mwisho, chochote ambacho kinatendeka Mungu amepanga. Hakuna kitu ambacho kinatendeka ambacho akimo katika mpango wa Mungu, ama ambacho Mungu akijui. Kitu kingine ambacho ningetaka ushike asubuhi ya leo, mchana wa leo na jioni ya leo, ni kwamba matukio yote yanayotukia, kila kitu ambacho kinafanyika njao, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, kiwe kinafanywa na shetani, kiwe kinafanywa na wachawi, kiwe kinafanywa na wana wa Mungu, chochote ambacho kinafanyika, chochote ambacho kinatendeka, kinaelekea kusudi la Bwana. Kusudi la Bwana ni gani? Wokovu wa ulimwengu, ukombozi wa ulimwengu, na hukumu ya ulimwengu, sawa sawa na nyakati ambazo Mungu ameweka mwenyewe. Bwana asifiwe. Nitawaambia hivi, haleluya. Shetani ako mbioni ya kufanya maovu. Wachawi na watu waovu wako mbioni ya kufanya maovu. Lakini acha niwaambie asubuhi ya leo, haleluya, acha niwaambie asubuhi ya leo, pamoja na wakala wake na watumishi wake na ufalme wake wote, hawawezi wakatenda kitu nje ya mipaka aliyoweka Mungu, sawa sawa na kalenda na mpango wake wa ulimwengu. Wote kwa pamoja njoni. Hawawezi wakapita mipaka aliyoweka Mungu. Hawawezi wakapita kalenda aliyoweka Mungu. Hawawezi waka interfere na kile ambacho Mungu
alikusudia tangia aumbe ulimwengu. Kwa hivyo shetani na wachawi na ufalme wake na kila kitu chake kisikusumbue. Nipungie mkono. Haleluya. Narudia tena, shetani na wakala wake na watumishi wake na ufalme wake na mapepo yake na jeshi lake lisikusumbue kile ambacho wanatenda na kile ambacho wanatishia kutenda. Mimi nawaambia ukweli asubuhi ya leo, hawawezi wakainterfere na mapenzi na makusudi ya Bwana aliyoyaweka kabla hata misingi ya ulimwengu yawekwa. Nisikieni, kile ambacho Mungu amekusudia, tutaangalia katika Biblia, kitatimia. Kile ambacho Mungu amekusudia kitatimia. Nisikizeni waambie mchana wa leo na jioni ya leo, Ibilisi akijaribu kupita mipaka na makusudi ya Mungu anaregeshwa nyuma. Wachawi wakijaribu wanaregeshwa nyuma. Hawawezi kabisa, hata kama wanataka, hata kama wanahapa, hata kama wanatoa sadaka, hata kama wanatoa watoto wao, hawawezi kabisa kuinterfere na kile Mungu amekusudia. Hawawezi kuinterfere na kile Mungu amepanga. Maana Mungu ana makusudi yake. Mungu ana mpango wake na ulimwengu huu, na ameweka kalenda ya kila kitu hadi siku ya Kiyama, hadi wakati ulimwengu utaondolewa, mbingu zitaondolewa, kuwe na ulimwengu mpya na kuwe na mbingu mpya katika jina la Yesu. Kwa hiyo niwaambie asubuhi ya leo, it is God who is in control. It is God who is in control. Ni Mungu aliye in control ya mwaka huu, na tunasema tukae katika mpango maalumu wa Mungu. Nisikieni asubuhi ya leo, niwaambie ukweli. Haijalishi wale wanaokupinga Pastor Morris wamekupangia nini mwaka huu. Haijalishi wale ambao wanapinga kanisa wanatupangia nini mwaka huu. Haijalishi wameenda wapi, haijalishi wataenda wapi, haijalishi wanafanya nini, haijalishi watafanya nini. Kitu ni kukaa katika mpango wa Mungu. Tunaona katika Biblia kusudi la Bwana litasimama katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna mahali ambapo Mungu hawezi akawaruhusu wapite. Kuna mahali ambapo Mungu hawezi akaruhusu shetani apite. Kuna mahali ambapo Mungu hawezi akaruhusu wachawi wapite. Kuna mahali hawawezi. Haleluya. Wakifika kuinterfere na kile Mungu amekusudia, Mungu anawaregesha nyuma katika jina la Yesu. Mungu anawaregesha nyuma katika jina la Yesu. Kwa hivyo mwaka huu Mungu ana makusudi yake, Mungu ana mapenzi yake, na Mungu ana mpango wake njao ambao alikusudia kabla misingi ya ulimwengu yawekwa. Bali tumesoma wanafunzi wa Yesu wanauliza Yesu swali, kitu ambacho walikuwa wanatarajia. Nisikizeni katika jina la Yesu. Anawauliza, je, ni lini Bwana utaturegeshea ufalme wetu? Ni lini Bwana tutaacha kutawaliwa na Wakirumi? Yesu akawaambia, sikizeni wana wa Israeli, si juu yenu kujua nyakati na wakati ambapo Mungu aliamurisha mwenyewe. Kwa hivyo ni Mungu anayeamurisha nyakati na wakati wa kila kitu kutendeka chini ya jua hii, sawasawa na mapenzi na makusudi yake, sawasawa na majira yake, sawasawa na mapenzi yake katika jina la Yesu. Kwa hivyo mwaka huu tutaona katika Biblia kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe hata kabla misingi ya ulimwengu yawekwa, hata kabla hajaumba ulimwengu, kuna mambo ambayo Mungu alikusudia yatatimia, yatatendeka mwaka huu wa 2026. Wacha tusome kitu katika Biblia katika jina la Yesu, ili tuweze kuelewa, ili tuweze kufahamu katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Singetaka haya mambo yapite yeyote katika jina la Yesu Kristo, ili ukaweze kujua na kusimama katika nafasi yako. Nimewaambia asubuhi ya leo, mchana wa leo na jioni ya leo, kaa katika mpango mkamilifu wa Mungu katika jina la Yesu. Isaia 46 mstari wa ngapi hule? Mstari wa 10 nitasoma. Anasema hivi, nazungumzia mwaka wa 2026 katika jina la Yesu Kristo, ili usiwe na wasiwasi.
ili usiulize, je, nitaolewa mwaka huu, nitaoa mwaka huu, nitapata kazi mwaka huu, nitafanikiwa mwaka huu, itaendaje mwaka huu? Achana nayo maswali katika jina la Yesu Kristo na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Nitasoma mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anaambia nyumba ya Israeli, na Mungu anatuambia asubuhi ya leo chama, yeye anatangaza mwisho tangia mwanzo. Mungu akiwa mwanzo ametangaza mwisho. Mungu akiwa mwanzo ameona mwisho wa kila kitu. Hakuna kitu ambacho Pastor Morris Mungu anaanzisha pasipo kuona mwisho wake. Matukio ya pale katikati Mungu ameyashughulikia yote. Nisikizeni, hata yale ambayo shetani atatenda Mungu ameyashughulikia. Nisikieni, kabla Mungu hajaumba mwanadamu, nipungieni mkono. Kabla Mungu hajaumba mwanadamu, Mungu alijua ya kwamba ataumba mwanadamu, na Mungu alijua ya kwamba mwanadamu ataanguka. Hiyo Mungu alijua. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Ufunuo linasema ya kwamba na Yesu Kristo alionekana, Yohana alimuona kama mwanakondoo aliyechinjwa kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Na Biblia inasema Kristo Yesu Mungu alimuumba kwa kusudi hilo. Kusudi gani? La kuokoa mwanadamu. Kwa hivyo kabla mwanadamu ataanguka, Mungu alijua mwanadamu ataanguka, na Mungu hakajua atafanya nini mwanadamu atakapoanguka. Yesu Kristo alikuwa tayari. Ndiposa Mungu anasema nitangazaye mwisho tangia mwanzo. Kwa hivyo Mungu ametangaza mwisho katika jina la Yesu. Nisikie nikuambie mchana wa leo, hakuna kitu ambacho kinatendeka mwaka huu, kitatendeka mwaka huu ambacho Mungu hajakiona. Nisikie niwaambie asubuhi ya leo, hata kile shetani amepanga kufanya Mungu alikiona. Hata kile wachawi wamepanga kufanya vini Mungu alikiona. Hata kule wamepanga kwenda kabla hawajaenda Mungu alikiona. Na Mungu hakukiona tu, Mungu alikiona na akashughulika kabla, na akashughulika kabla. Vile ambavyo Mungu alishughulika kabla mwanadamu hajaanguka katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakuambia asubuhi ya leo, nakuambia mchana wa leo, nakuambia jioni ya leo, chochote ambacho kusimu imekusudia kutenda, itende isitende, mimi nakwambia Mungu alikiona, Mungu amekishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Mapigo yote, majaribu yote, pingamizi zote, Mungu ameshughulikia katika jina la Yesu, kwa sababu anasema mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangia mwanzo. Kwa hivyo tangia mwanzo wa ulimwengu, si mwanzo wa mwaka huu, tangia mwanzo wa ulimwengu Mungu alikuona. Tutaangalia katika Biblia dakika chache zinazokuja, na Mungu alijua utakuwa hai mwaka huu wa 2026. Mungu alijua. Mungu hakugafulika katika jina la Yesu. Haleluya. Wazazi wako wanaweza sema walingafulika, walikuwa kutarajia, lakini Mungu hakungafulika. Mungu alikuwa anakutarajia, na Mungu halikuona na akatangaza kila kitu. Kwa hivyo nisikieni, hakuna jambo jipya linalotendeka, litakalotendeka mwaka huu wa 26, liwe ni mbaya ama ni nzuri, ambalo linangafulisha Mungu. Na usuri wa Mungu tumeona ya kwamba hata kabla ameshughulika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ameshughulika. Mungu nakuambia, mashetani yote yatakayosimama mwaka huu wa 2026 kutupinga, mimi nawaambia kabla hawajasimama Mungu ameshughulika. Wachawi wote, waganga wote, kila kitu kiovu kitakachosimama Mungu ameshughulika katika jina la Yesu. Amewashughulikia kimbele katika jina la Yesu Kristo. Amewashughulikia. Ni wakati wanapoteza, ni muda wanapoteza, lakini Mungu ameshughulika, maana anasema anatangaza mwisho tangia mwanzo. Alafu kuna kitu kingine anasema mahali pale, mambo ambayo bado haijafanyika anatangaza.
ameyatangaza mambo ambayo hayajafanyika, ameyatangaza. Haleluya! Si mabaya peke yake, hata mazuri, hata biashara yako Mungu ameiona, hata kazi yako Mungu ameiona, hata ndoa yako Mungu ameiona, hata uponyaji wako Mungu ameiona. Kama unaoa mwaka uchamani, Mungu ashaona, ashaweka muhuri, kama iko katika mapenzi ya Bwana, katika jina la Yesu. Chetu ni kusimama, tutaangalia katika Biblia, katika mpango wa Mungu, katika jina la Yesu, na katika mapenzi yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali pale kile kinanifurahisha, anasema ya kwamba, wacha nisome tena katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Anasema hivi 46:10 pale mwisho, anasema hivi, haleluya, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anayetangaza mwisho tangia mwanzo, aliyetangaza mwaka wa 2026, aliyekuona tangia mwanzo, anasema hivi, mapenzi yangu yote yatasimama katika jina la Yesu. Hivyo nataka nikwambie mchana wa leo, kusudi la Bwana na wewe, kusudi la Bwana na sisi na kanisa hili litasimama katika jina la Yesu. Biblia inasema shauri langu litasimama, na anasema mapenzi yangu nitayatenda. Haleluya! Kabla kile alikusudia, kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, anasema atatenda. Anasema mapenzi na shauri lake litasimama. Kwa hivyo haijalishi ni nani anayepinga, haijalishi nani ametoa sadaka, nani ametoa kafara, haijalishi nani ameenda kwa uganga, haijalishi nani amepanga njama, haijalishi nani hataki, muradi umo katika, tutaangalia katika Biblia, mapenzi na makusudi ya Bwana, basi utafaulu, basi tutafaulu. Kwa sababu gani? Anasema shauri langu litasimama, anasema mapenzi yangu yatasimama. Tusome jambo lingine katika kitabu ya Zaburi 33 mstari wa 11. Zaburi 33 mstari wa 11. Zaburi 33 mstari wa 11, katika jina la Yesu, na tutabarikiwa mchana wa leo. Nataka umwaka uwe na ujasiri katika jina la Yesu, licha ya yale ambayo utakumbana nayo, katika jina la Yesu. Kuwa na ujasiri wa kufaulu katika jina la Yesu, kuwa na ujasiri wa kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tuwe na ujasiri, tuwe na imani ya kufaulu na kufanikiwa katika jina la Yesu. Zaburi 33 mstari wa 11, katika jina la Yesu, na tutabarikiwa. Inasema hivi, wacha nianzie nani? Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, naye haliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. 11. Shauri la Bwana litasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi, vizazi hata vizazi. Binasema hivi, Bwana, haleluya, nisikie. Binasema hivi, dunia yote imwogope Bwana, dunia yote imche Bwana. Kwa sababu gani? Binasema ya kwamba, Bwana asifiwe. Binasema ya kwamba, kwa nini? Kwa kuwa yeye alisema na ikawa, yeye aliamuru na ikawa. Binasema Bwana anabatilisha makusudi ya mataifa, Bwana anabatilisha makusudi ya binadamu. Kwa nini Bwana anabatilisha makusudi ya mataifa? Ukisoma pale chini, anasema ya kwamba ni kwa sababu mawazo ya moyo wake wa vizazi hata vizazi, mawazo ya moyo wake wa kizazi hiki, wa karne hii, wa mwaka huu, binasema utasimama. Kwa hivyo mataifa na wanadamu, makusudi yao mahovu yaliyo kinyume na mapenzi ya Bwana, nisikieni mchana wa leo, kila kusudi la mataifa, kila kusudi la mwanadamu, kila kusudi la shetani, kila kusudi la mchawi, kila kusudi la mtu mwovu, kila kusudi la muabudu shetani ambalo liko kinyume na mapenzi na makusudi ya Bwana aliyotangaza
hadi zamani. Biblia inasema ananena na inakuwa. Haleluya. Anaamurisha na inasimama. Kile Bwana alisosema, kile Bwana aliposema kuhusu wewe, kuhusu sisi mwaka huu, murandi tumekaa tutaangalia katika Biblia, katika mpango maalumu wa Bwana, Biblia inasema utasimama. Kwa Biblia inasema Bwana atabatilisha makusudi ya mataifa. Bwana atabatilisha makusudi ya binadamu. Nisikieni katika jina la Yesu, ukiwa katika mpango wa Mungu sawa sawa na mapenzi na makusudi yake, mwaka wa 2026 anasema makusudi ya wanadamu atabatilisha, makusudi ya mataifa atabatilisha, makusudi ya wachawi atabatilisha. Kwa hivyo haijalishi katika jina la Yesu makusudi ya shetani mwaka huu kinyume nawe ni gani, haijalishi makusudi ya watu waovu ni nini, haijalishi makusudi wanaotupinga, haijalishi, binasema Bwana atabatilisha. Haleluya. Bwana atabatilisha. Bwana atabatilisha. Si hata kwamba watakuwa na makusudi, si hata kwamba wataacha kwenda ugangani, si hata wataacha kutoa sadaka na kafara, si hata kwamba wataacha kufanya uchawi, si hata wataacha kukuendea, si hata kwamba wataacha kukupangia mabaya, lakini binasema Bwana ubatilisha makusudi ya watu wao. Na wacheni waambie, kama sio Bwana kubatilisha makusudi ya shetani, kama sio Bwana kubatilisha makusudi ya waovu, basi ulimwengu haungalikuwa jinsi ulivyo. Ungalikuwa uliisha kitambo. Maana ibilisi mwovu si leo si njana amejaribu kumaliza ulimwengu, amejaribu kukumaliza, lakini nasema makusudi atabatilisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Makusudi mabaya atayabatilisha, ya binadamu atabatilisha, ya shetani atabatilisha, ya wachawi na waganga atabatilisha. Watashangaa imeendaje? Wamekuwekea mitego ya ajali, haikufaulu. Wamekuwekea mitego ya ugonjwa, haikufaulu. Wametuma maroho ya mauti, hayakufaulu. Wametuma maroho ya harusi kupingwa, wametuma maroho ya ndoa kuvunjika, haikufaulu. Wametuma maroho ya kanisa kuisha, haikufaulu. Wanashangaa inaendelea. Binasema Bwana ubatilisha makusudi ya mataifa. Bwana ubatilisha makusudi ya watu wao. Lakini anasema shauri la moyo wake kuhusiana na visasi, kuhusiana na nyakati, binasema yatasimama hata milele. Kwa maneno mengine, nipungieni mkono mwana wa Mungu. Nisikie mchana wa leo, nisikie jioni ya leo. Ni Mungu aliye na final say. I tell you the truth. Ni Mungu aliye na final say. Katika ulimwengu huu ni Mungu aliye na final say. Katika kuzimu ni Mungu aliye na final say. Mbinguni ni Mungu aliye na final say. Wengine wanaweza sema na Mungu akasema hapana, katika jina la Yesu Kristo. Narudia tena, wanaweza wakasema na Mungu akasema hapana. Kuzimu inaweza sema na Mungu akasema hapana. Shetani anaweza sema na Mungu akasema hapana. Mwanadamu anaweza sema na Mungu akasema hapana, ikiwa iko kinyume na mapenzi na makusudi yake. Na katika jina la Yesu, Mungu mwaka huu aseme hapana kwa kila kitu ambacho kinapinga mapenzi na makusudi ya Bwana juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, amen. Haleluya. Na Mungu awaambia hapana. Aliambia Balaamu hapana, na ikawa hapana. Aliambia Labani hapana, ikawa hapana. Aliambia Farao hapana, kaambia Elimeleki hapana, akaambia Herode hapana, mpaka Herode akaosa kwa kiti chake, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu usema hapana John. Haleluya. Mungu usema hapana. Kuna mahali nafika na Mungu anasema hapana, na Mungu aseme hapana katika jina la Yesu Kristo. Wachawi wanaotuendea Mungu aseme hapana. Wanaopinga kanisa Mungu aseme hapana. Shetani Mungu aseme hapana. Kwa hivyo Mungu usema hapana. Yeye ndiye aliye na mwisho katika jina la Yesu Kristo. Wanaweza sema utaolewa, wanaweza sema utapata kazi, wanasema kuna mahali utaenda, na Mungu aseme hapana. Maana sema kusudi lake na moyo wake ndio litasimama katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo Mungu ndiye aliye na final say. Mungu aliye na final say. Haleluya. Na ukijua hivyo, na ukae katika mpango wa Mungu, hautasumbuka Pastor Morris. Hautajali nani akupinga, nani akupingi, nani akuunga mkono, nani akuungi mkono, shauri zao. Hizo ni shinda zao. Hizo ni shinda. Hizo ni shinda. That's the problem. It's not my problem. Mbona niko katika mpango mkamilifu wa nani? Wa Bwana. Mapenzi na makusudi yake yatafanya nini? Yatatimia. Na kalenda ya ulimwengu tie aliye naye, sio shetani. Ndio Yesu anaambia wanafunzi, si nyinyi kujua majira na nyakati alizoweka Bwana za kuwaregeshea ufalme. Kwa hivyo ni Mungu anayeamua matukio ya hapa duniani katika jina la Yesu. Ninachokiomba katika jina la Yesu ni tuwe katika mpango mkamilifu wa Bwana, tuwe katika mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Mimi tutafaulu, tutafanikiwa. Tukiwa katika mpango wa Mungu mwaka ujao, tutafaulu, tutafanikiwa. Maana mapenzi na makusudi ya Bwana yatasimama. Biblia inasema hivi, Mungu akiweka mkono wake, soma katika Biblia. Biblia inasema Mungu akiweka mkono wake mahali kuyatenda mapenzi yake, Biblia inasema hakuna awezaye kucha na kuondoa mkono wa Mungu mahali pale asitende mapenzi yake. Haleluya. Sio kama ushaiota katika ndoto mkono wako umeondolewa mahali. Nani ashiyote hiyo ndoto? Usiogope, sitakwambia useme kitu, wala sitakuita kukuombea. Nani asiyota anashika kitu alafu mkono unaondolewa kwa nguvu mpaka unasikia uchungu? Ai, kwa nini mpiganangi vita? Maisha gani? Haya, nyinyi hamna watu mnapigana nao vita. Haya, haleluya. Bwana, mkono wa mwanadamu unaweza ondolewa, mkono wa shetani unaweza uondolewa, lakini Mungu akiweka mkono wake mahali kuyatenda mapenzi na makusudi yake, hakuna awezaye kuondoa mkono wa Mungu. Atayatenda tu. Haleluya. Ni vizuri kuwa katika mpango wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo kusudi la Bwana litasimama katika jina la Yesu Kristo. Na katika kusudi la Bwana nimewaambia, nipungieni mkono nione hamjalala. Mungu ana makusudi yake, ana kalenda yake, na kila majira, kila mwaka kuna mambo lazima yatimie ambayo Mungu ameamuru. Tunapoelekea mwisho wa ulimwengu, kuna mambo lazima yafanyike kwa mpango na mapenzi ya Mungu tunapoelekea siku za mwisho. Kwa hivyo huu mwaka kuna mambo ambayo lazima Mungu ayatende. Nilisema asubuhi, nisikieni katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu utumia watu, utumia nature. Vitu ngapi hapa duniani? Mungu anatumia nature na Mungu anatumia nani? Binadamu. Ibilisi hivyo hivyo anatumia nature na anatumia nini? Mwanadamu. Haleluya. Anatumia nature na anatumia sisi. Okay. Shetani anatumia nature, anatumia binadamu, anatumia wanyama. Hata Mungu anaweza tumia wanyama na utumia nature na utumia wanadamu. Nisikieni, Mungu anaposema kusudi lake litasimama, Mungu anaposema mapenzi yake yatasimama, Mungu utumia binadamu, Mungu utumia binadamu, Mungu utumia nature, hata wanyama anaweza tumia katika jina la Yesu. Kwa hivyo kitu cha kuangalia katika haya maisha, na ambacho ningekushauri katika jina la Yesu kuangalia katika haya maisha, je, huu mwaka wa 2026 na kizazi hiki, je, mapenzi na makusudi ya Bwana kwako ni nini? Wacha nisome kitu katika kitabu cha, nipungieni mkono, kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ngapi? 17, 26, 27. Matendo ya Mitume 6, 26. Matendo ya Mitume 17, samahani, 17, 26, 27. Sikia, inasema hivi: naye, sikia, Biblia inasema hivi, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea, sikia, akiisha kuwaekea nyakati alizosiamuru tangu zamani na mipaka
ya makazi yao. Nani alifanya hivyo John? Umeelewa nini? Alifanya wanadamu na mataifa yote kutoka kwa mtu. Biblia inasema sio kama umenisikia, nipungieni mkono. Biblia inasema hivi, Mungu alifanya. Helen, nipungie mkono na rafiki yake Helen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambaye ni mbena siku ni mbena ameenda nyuma. Haleluya. Biblia inasema hivi, Mungu aliumba mwanadamu mmoja, na kutoka kwa huyo mwanadamu akaumba mataifa. Kuna kitu ambacho Biblia inasema hapa, Pastor Morris. Biblia inasema akisha pawekea nyakati zao. Nyakati za nani? Saa ya mataifa. Nyakati za nani? Sawa watu. Mungu aliamuru. Na Biblia inasema pia na makazi yao. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaumba Adamu, umesikia John? Mungu alipokuwa anaumba Adamu, Simon, hiyo siku Mungu aliumba Adamu alikuona. Haleluya. Hiyo siku Mungu aliumba Adamu alikuona. Hiyo siku Mungu aliumba Adamu aliniona. Biblia inasema kwa huyo mtu mmoja mataifa yote Mungu aliyaona. Aliwawekea wakati wao. Wataishi lini? Watasaliwa lini? Wataishi lini? Watasaliwa lini? Biblia inasema na mipaka yao. Wataishi wapi? Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaumba Adamu aliona mimi nitakuwa naishi mwaka wa 2026. Mungu aliniona ndani ya Adamu, aliniona. Biblia inasema akakuwekea mipaka. Kwa hivyo hauko kibahati mbaya. Mimi nakwambia kabla misingi ya ulimwengu haiyawekwa Mungu alikuona. Kabla misingi ya ulimwengu haiyawekwa Mungu alikuona. Kabla wazazi wako hawajakuwa Mungu alikuona. Mungu alikujua, alikuona. Haleluya. Kwa hivyo nisikieni, tuko mwaka kwa mapenzi na makusudi yake Mungu. Na wacha nikwambie, Mungu hakukuleta karine hii akiwa hana sababu. Nisikie, hakuamuru usaliwe karine hii akiwa hana sababu. Nisikie. Haleluya. Acha niwaambie, na nawaambia ukweli. Ni mpango na mapenzi ya Bwana usaliwe. Haleluya. Umesikia? Usifikirie ni wazazi wako walipanga. Ni mpango na mapenzi ya Mungu usaliwe. Ni mpango na mapenzi ya Mungu huwe. Maana nasema alituona ndani ya Adamu kabla Adamu akatuona na akaamua tutakuwa lini. Kwa hivyo Mungu vini ana kusudi lako, ana mapenzi, ana kusudi. Kuna kitu ambacho tutaangalia katika Biblia Mungu anataka tutimize. Pale chini binasema alifanya hivyo ili wanadamu wamtafute kwa wakati huo. Kwa wakati huo Mungu wanadamu wamtafute. Kwa hivyo nisikie, uko mwaka huu kwa mapenzi na makusudi ya Bwana. Nisikieni katika jina la Yesu. Haleluya. Wacheni wafundishe kuomba. Nisikie. Mambo yakikataa mwaka huu, rudi kwa Mungu. Nisikie. Ukiona mambo yanakataa mwaka huu, Pastor Morris, rudi kwa Mungu. Ukiona biashara inakataa, rudi kwa Mungu. Ukiona ndoa inakataa, rudi kwa Mungu. Ukiona afya inakataa, rudi kwa Mungu. Mwambie Bwana, sawa sawa neno lako, siko hapa kibahati mbaya. Niko kwa mapenzi yako, niko kwa kusudi lako. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, mapenzi na makusudi yako, maana uliniona ndani ya Adamu na ukaamua nitazaliwa mwaka huu sawa sawa na Biblia. Baba wa mbinguni, mapenzi na kusudi lako juu ya maisha yangu ni gani? Na mwambie Bwana, umesema ya kwamba mapenzi yako na makusudi yako ndio yatakayosimama. Mwambie Bwana, mapenzi na makusudi yako juu yangu yasimame sasa katika jina la Yesu Kristo. Yasimame sasa, yasimame kwa wakati huo, yasimame kwa majira hayo katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mwingine ameleta mapenzi yake, kama kuna mwingine ameleta makusudi yake, kama vile nimewaambia, anaregeshwa nyuma. Kama ni magonjwa yaregeshwe nyuma. Kama ni umaskini uregeshwe nyuma. Kama ni uchawi uregeshwe nyuma. Chochote ambacho kimesimama, ambia Bwana, mapenzi na makusudi yako yasimame. Chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi na makusudi yako, mwambie Jehova kiregeshwe nyuma katika jina la Yesu. Sema chochote. Sema kwa sauti, sema chochote kiko kinyume na mapenzi na makusudi ya Bwana
juu ya maisha yangu. Sema kiregeshwe nyuma, kiregeshwe nyuma, kiregeshwe nyuma. Sema chochote kiko kinyume na mapenzi na makusudi ya Bwana juu ya kanisa hili, sema kiregeshwe nyuma, sema kiregeshwe nyuma. Sema mwaka huu vyote vilivyo kinyume na mapenzi na makusudi ya Bwana juu ya maisha yangu, juu ya huduma hii, viregeshwe nyuma. Sema viregeshwe nyuma, sema viregeshwe nyuma, sema waregeshwe nyuma, waregeshwe nyuma. Haleluya, viregeshwe nyuma katika jina la Yesu. Ni mapenzi na makusudi ya Bwana. Ndio niliwaambia siku ya mkesha, ayalishi hali zitakuwa ngumu namna gani, Mungu aliona hizo hali John kabla sijasaliwa. Na Biblia inasema kabla tujaingia katika majaribu, umesikia, Mungu aliona. Biblia inasema kabla Mungu alitengeza mlango wa kutoka katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo hali Mungu atengeze mlango wa kutoka katika jina la Yesu. Huo mlango ufunguke na uone, maana humo binasema mlango wa kutoka katika majaribu humo katika jina la Yesu. Kwa hivyo yote anayepitia majaribu, ona mlango ufunguke utoke katika jina la Yesu. Ona mlango, na mwaka huu tunaona mlango katika jina la Yesu. Haleluya. Mlango wa fedha tunauona, wa uponyaji tunauona, wa ushirika tunauona. Mlango. Jumapili tunaangalia malango katika jina la Yesu. Haya mambo tutajifundisha zaidi siku ya Jumapili kuhusiana malango na mlango. Tuangalie Zaburi 139. Na katika mwaka huu uwe na ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Uwe jasiri. Bila sema mwenye haki ni jasiri kama simba. Wala ujasiri. Hakuna kitu ambacho kinakuja Mungu wake ukiona. Hakuna kitu ambacho kinakuja ndani yangu Mungu wake kiona na Mungu alikishughulikia. Utuchawi John ametushughulikia. Tunafanya kazi bure. Hizo shinda Mungu ameshughulikia. Hayo maisha makomo Mungu ameshughulikia. Ni wewe uchue katika jina la Yesu na usimame katika mapenzi na makusudi ya Yawe katika jina. Sema amen. Haleluya. Mbona tunafaulu sana. Tena sana. Umesikia? Tunafaulu. Tena. Tunafaulu. Tena. Tunafaulu. Tena. Amen. Tunafaulu sana. Helen, tunafaulu sana. Tena sana. Narudia tena. Tunafaulu sana. Tena sana. Kwa sababu gani? Tumo katika mapenzi na makusudi ya nani? Ya Mungu. Tutaona sasa hivi katika Biblia. Usiwe na wasiwasi. Tu zaidi ya washindi ndani ya Kristo Yesu. Narudia tena, tu zaidi ya washindi ndani ya Kristo Yesu. Ninasema Mungu akiwa upande wetu, basi nani anaweza kuwa kinyume nasi? Mimi nashangaa, Mungu akiwa upande wako, nani anaweza kuwa kinyume na? Huto tulio kinyume nawe tutaregeshwa nyuma, tutaregeshwa nyuma. Hizo hali zitaregeshwa nyuma. Hayo mashetani yataregeshwa nyuma. Hayo mapepo yataregeshwa nyuma. Hao wachawi, hao waganga, ila kitu ambacho kiko kinyume kinaregeshwa nyuma mwaka huu. Sema amen. Wanaregeshwa nyuma, wanaregeshwa nyuma. Sema wanaregeshwa nyuma, wanaregeshwa nyuma katika jina la Yesu Kristo. Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume nasi? Mungu akiwa upande wako msichana, nani anaweza kuwa kinyume na? Kuwa na haya, kuwa na ujasiri, kuwa na imani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata kama umetumbukishwa shimo gani, utatoka. Utatoka. Mimi nakwambia, hata kama ni shimo gani, lile limejaa utelezi, matope na utelezi, utatoka. Utatoka, utatoka. Mimi nakwambia hiyo hali utatoka, utatoka, utatoka. Huo masikini utatoka, madeni, kukosa kazi, kukosa amani, kukosa fedha, kuchanganyikiwa, utatoka. Uchache utatoka. Haleluya, utatoka katika jina la Yesu Kristo. Utatoka. Tumo katika makusudi na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Morris, tuko katika mapenzi na makusudi ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kile alifanya pale msalabani ndio kimetuweka hapa, ndio kimetuleta hapa. Tu zaidi ya washindi mwaka huu, tu zaidi ya washindi. Wasikie, shetani asikie, kuzimu isikie, wakala wake wasikie. Tu zaidi ya washindi ndani ya Kristo Yesu Bwana, katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Zaburi 139. Haleluya. Msichana, chagua na wasiwasi, kwa sababu kijana alikwambia wewe ni sura mbaya.
Haleluya, haleluya. Mwambie aende huko katika mpango wa Bwana. Sababu kuna mtu alikuambia wewe ni bure. Wewe si bure. Bure wapi? Umo katika mpango wa Mungu. Nani aliwaambia watu walio katika mpango wa Mungu ni bure? Ni majira na nyakati asijafika, ngoja sifike. Wewe si bure. Haleluya. Wewe si bure. Wewe mama si bure. Wewe msichana si bure katika jina la Yesu. Na hata wewe mzee si bure. Maana hata saa zingine wazee wanaambiwa ni bure. Nilikuwa na mmoja rafiki yangu, akaja kazini amechanganyikiwa. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia mama ameniambia hakuna mwanaume ako hapa, wewe ni masuruali. Kamuuliza shinda ni nini? Kwa sababu hakuna pesa. Hata kama hakuna pesa, haleluya, sitakuja katika jina la Yesu. Sitakuja. Sema amen. Sitakuja. Dhahabu na fedha ni za Bwana. Tena sitakuja kwa wingi, tena kwa utele katika jina la Yesu. Nitasoma Zaburi 139:16 inasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika, suoni chako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamuriwa kabla asijawa. Haleluya. Umesikia? Umesikia John? Umesikia? Mungu anasema nini? Mungu anasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Kwa hivyo kabla hujazaliwa Mungu alikuona. Mungu alikujua. Na Biblia inasema na zikaandikwa siku zako zote katika chuo cha Mungu. Kabla sijakuwa zilikuwa zimeandikwa. Na wacheni waambie hii siri, nyinyi hamjui. Pastor Morris, na kuambia ukweli, kuna malaika mbinguni ana kitabu ambacho kimeandikwa siku zako zote tangu uzaliwe. Alipewa malaika hicho kitabu. Mimi nawaambia ukweli, ile siku mtaenda mbinguni utaona mambo mengi. Kwa sababu ya kutojua tunateseka. Inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu peke yake. Ni ufahamu hawana. Ni ufahamu hatuna. Siku zako ziliandikwa kabla sijakuwa. Kwa chuo cha Mungu ziliandikwa. Mungu halikujua, alikuona kabla hujakamilika katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kitabu cha Yeremia katika jina la Yesu. Yeremia 1 katika jina la Yesu. Ndio niwaambie kitu ndio tuingie katika maombi. Sitaki tuchelewe leo, maana watu wanaregesha watoto wao shule. Sitaki tuchelewe. Yeremia 1. Ine, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Umesikia? Anaambia Yeremia, kabla Yeremia hujaingia tumboni mwa mamako, mimi Mungu nilikujua. Haleluya. Ni wangapi wanaamini Mungu aliwajua kabla hawajazaliwa? Mnaamini kweli ama mnaniambia? Sasa kama Mungu alikujua kabla hujazaliwa, unasumbuliwa na nini? Wacha nisome kitabu cha Waefeso 1:5 alafu nieleze kitu kidogo kisha tuombe. Waefeso 1:5. Kuna mtu amefika hapo atusomee? Waefeso 1:5. Wacha niisome. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Binasema kabla misingi ya ulimwengu yawekwa njoni, Mungu alituchagua. Alikuchagua sawasawa na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho ningetaka niwaelezee hapa, ambacho ndio huleta tofauti. Tumeona Mungu ana mapenzi yake, na tumeona Mungu ana makusudi yake na ulimwengu kwa jumla na watu binafsi. Lakini kitu ambacho ningetaka tuelewe mchana wa leo, haya mapenzi na makusudi ya Mungu si automatic. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhuru Mungu aliyopea mwanadamu wa kuchagua. Na hapo ndipo Pastor Morris, shinda
huwa inaingia, na hapo ndipo wengi upoteza. Wapi John? Uhuru wa kufanya nini? Wanadamu, uhuru wa kufanya nini? Ona, mtaki kusema hapo, uhuru wa kufanya nini? Haya, uhuru wa kufanya nini? Ona, ni Pastor Morris na John wanasema na Njaki. Hao wengine hawataki, kwa sababu hawataki kuchagua mpango wa Mungu. Wanataka shortcut. Acha niwaambie siku ya leo, kwa sababu ya uhuru wa kuchagua, hapo ndio mtihani unaangukia wengi. Uhuru wa Mungu ana mapenzi ya kila mwanadamu, Pastor Morris, kila mwanadamu. Haleluya. Unajua, wengi wataniuliza, kwa nini tuone maono fulani na mtu akufe kabla ile maono haijatimia? Nilitoka kwa Bwana. Kwa sababu ya uhuru wa kuchagua. Kwa nini nikiwa kijana nione ndoa nzuri alafu nikioa isiwe nzuri? Kwa sababu ya uhuru wa kuchagua. Kwa nini nione maisha mazuri na yasije? Kwa sababu ya uhuru wa kuchagua. Mungu anasema, nimeweka mauti na uzima mbele yako. Ni wewe uchague uzima ama uchague mauti. Ni wewe uchague mpango wa Mungu ama uchague shortcut. Lakini wacha nikwambie, murandi aumo katika kusudi la Bwana, murandi aumo katika mapenzi ya Bwana, watakaopingana na wewe watakupinga na watafaulu. Mungu atawaregesha nyuma. Mungu anawaregesha nyuma mahali pana makusudi na mapenzi yake. Mimi nataka nikwambie, nataka nikuulize swali. Umo katika mapenzi na makusudi ya Bwana? Njia ya kwanza ya kuwa katika mapenzi na makusudi ya Bwana ni wokovu. Kama umeokoka, umo katika mapenzi na makusudi ya nani? Kama umeokoka, umo katika mapenzi na makusudi ya Bwana. Na kitu cha pili ni utiifu. Na hapo ndipo pana shida. Wapi? Utiifu. Hatutaki kutii neno la Bwana. Hatutaki kugharamika kutii neno la Bwana. Hatutaki. Wale wa asubuhi niliwaambia, ni bahati mbaya ya kwamba ulimwengu uko mbioni sana kutenda maovu ili ufanikiwe. Waabudu shetani wako mbioni sana, wachawi wako mbioni sana. Usifikirie tu chawi pale chini tunalala. Hatulali. Kila mahali hawalali. Lakini je, wana wa Mungu, mnaona leo mko nusu? Si eti ya kwamba watu wengine walisafiri, wamepumzika, sikukuu yaisha, wamelala. Waliolala, wanaoshindana nao usiku hakulala, walienda kufanya masingaumbwe. Mimi nawaambia wengi wamelala. Walala majumbani, sababu ni msimu wa sikukuu. Wana wa Mungu, tuacheni misaa huu mwaka katika jina la Yesu. Sema amen. Wana wa Mungu, tuacheni misaa huu mwaka katika jina la Yesu. Sema amen. Mimi nawaambia ukweli, tutakapokuwa active, Pastor Morris, kwa neno la Bwana na tujitolee kwa neno la Bwana, hakuna atakaye tupinga na kuambia ukweli. Mimi nakwambia wataregeshwa nyuma. Utashangaa vile mambo yatakavyofanyika maishani mwako. Kitu kingine, tafuta kujua Mungu amekusudia nini na wewe, Pastor Morris, mwaka huu. Kwa mahali unafanya kazi, Mungu amekusudia nini na wewe? Mahali unasoma, Mungu amekusudia nini na wewe? Mahali unafanya biashara, wakati mwingine muulize Bwana, makusudi yako na mimi mwaka huu ni gani? Mungu akikwambia John, acha kazi, njoo usinde hapa kuomba, acha, njoo usinde kuomba. Usiulize nitakula nini. Kwani mimi nakula nini? Haleluya. Mungu akikwambia unajua kuna mama alikuja hapa. Mimi huona mambo mengi, si mmoja si wawili. Unasikia Pastor Morris? Kuna mama alikuja hapa akaniuliza, Pastor, nataka kujua. Acha nikwambie, usiende kuuliza Mungu swali kama huko tayari kwa jibu atakao kupea. Kama uko tayari, afadhali ukae huko ukiwa ujui.
Unajua Yesu alisema kama ujui utachapwa vicha. Haleluya. Yesu alisema nini? Kama haujui utachapwa viboko vicha. Lakini anayejua atachapwa mingi. Kwa hivyo usiende kuuliza Mungu swali kama uko tayari kwa jibu. Msichana akaja hapa, wakaja na mzee. Akaja, kaniambia mimi huyu mzee nimempenda. Nataka nijue kama ni wangu. Namwambia mimi sina sinjibu la wasee wa watu na wake za watu. Hakuna mtu niliomba mimi. Mimi usije kuniuliza kama ni wako ama si wako njoni. Mimi hakuna mtu niliomba. Wewe ndo kaulize Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Umesikia bini? Usije kuniuliza uniletee msichana. Pastor, sasa ni wangu ama si wangu? Wewe ndo kaulize Mungu. Haleluya. Ndo kaulize nani? Ndo kaulize Mungu, si mimi niliyemuumba, si mimi niliyekuumba. Mungu ndiye anajua wako na ambaye si wako. Sasa akaya akaniuliza. Akasisitisha. Haleluya. Na alikuwa mzee wa watu. Kwanza nikamwambia kama ni mzee wa watu si wako. Ananiambia mimi nataka Mungu anijibu. Maana waliachana mke wake. Nikamwambia ina neno. Mimi napenda Roho Mtakatifu. Nikimwambia jibu mtu ananijibu. Nikamshika mkono. Nikamwambia Roho wa Bwana mjibu. Akaanguka. Alipoinuka aliniambia pastor, hata kama ni Roho amesema mimi simwache. Nikamwambia Roho amesema nini? Akaniambia Roho amesema huyu si wako, ni mume wa watu, muache. Nikamwambia fanya hivyo, Roho wa Mungu amesema. Ni mume wa watu, achana naye, tendo utafute wako. Akakataa, wakaenda. Alirudi hapa miaka 2 akiwa amepigwa, amekomboyana. Kamuuliza iliendaje? Alibadilika, amenipiga. Kamwambia si ulisikia umepoteza miaka 2. Haleluya. Kama uko tayari acha, lakini inakusii katika jina la Yesu. Jua mapenzi na makusudi ya Bwana juu ya maisha yako mwaka huu. Jua ni nini Mungu anakusudia na wewe na utakapo